Serikali ya CCM haijafanya kitu. Imefanya mambo makubwa. Lakini sasa tatizo ya maendeleo yana shauku inakuwa kubwa. Kadi unavyopanua ndivyo watu wanavyotamani au sio? Kwa hiyo sasa mtu mwenzako na umeme, wewe una umeme. Ndivyo. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika nasema hivi. Kadri unavyo Mheshimiwa Spika, linda muda wangu, hao wanacheka baada ya kunisikiliza. Kwa hiyo nataka kusema hivi, kazi imefanyika, lakini kijiji kimoja kipata umeme, kijiji kinachofuata kinataka umeme au sio? Kata moja kipata umeme, kata inayofuata inataka umeme au sio? Kwa hiyo ni kazi, ni challenge. Kwa hiyo ni kazi nzuri imekwenda, lakini nisikie mimi na ndugu zangu, nisikie Mheshimiwa Profesa, asante sana kufanya kazi. Naomba kutoa naunga mkono hoja. Nakushukuru sana mheshimiwa. Wakati mwingine waheshimiwa wabunge mnapenda kuleta fujo. Mheshimiwa amesema kadri unavyoweka sawa ndivyo watu wanavyotamani. Kuna shida gani?